Tunaende watu wa Kenya. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Mpango wa Big Four ambayo ingezalisha nafasi za kazi kwa vijana wa Kenya. Ingetusaidia mambo ya kilimo. Ingetusaidia mambo ya universal health coverage. Lakini hiyo mpango kidogo ilipata matatizo kwa sababu tuliletewa na ule mtu ya kitendawili mambo ya rege. Akakuja akaharibu chama yetu, akaharibu mpango wa Big Four, na hiyo mpango yake ya rege mwisho iliisha kwa null and void. Mimi nauliza nyinyi watu wa Ruiru, sawa sawa, tuko na nafasi ya kuunda serikali mwaka ujao, si namna hiyo? Mimi nimekuja hapa kuwauliza, niko tayari tuunde hiyo serikali pamoja kwa mimi watu wa Ruiru? Niko tayari, niko tayari. Mimi nataka nikubaliane na nyinyi kwanza, hiyo serikali tunaunda mwaka ujao. Mimi nasema hivi, katika ile mpango tumeweka ya bottom up. Mulisikia nikimwambia rais pale Mashujaa ya kwamba ile kazi ilibaki ambayo hatukutimiza ndani ya Big Four nitajumuisha ndani ya hii bottom up, ndio kuhakikisha kwamba ahadi yetu kwa watu wa Kenya inatimia. Tunakubaliana? Na tunasema kwa hiyo mpango ya bottom up, agenda yetu priority number one, vile ilikuweko ndani ya Big Four, ni kupanga vile tutakuwa na miradi na mipango na tuweke pesa ya serikali. Na nimesema tutaweka bilioni 100 mwaka wako na degree na diploma, lakini saa hizi tuko na matatizo. Tunakubaliana? Ninaomba kwa unyenyekevu, hawa wadosi wanatuambia ati tuende kubadilisha katiba kwanza, ati tuongeze mamlaka ya rais, ati tuongeze vyeo na viongozi, ati tuongeze vyeo na mamlaka ya nani. Mimi nasema hivi, nawaomba kwa unyenyekevu, hawa watu jameni, wakuwe na huruma. Vijana wengi hapa wako na certificate na degree na diploma, lakini wengi wao kwa kukosa kazi, kwa kukosa mpango, wengi wameingia depression, wengine wameingia kwa madawa, wengine wameingia kwa uhalifu, na hawa ni watoto wetu wa Kenya. We must prioritize unemployment as the biggest issue, and we must commit the resources of the government of Kenya in sorting out our young people. Tunaelewana? Jambo la pili, tumesema hivi, vile rais mwenyewe alisema pale Mashujaa, 80% ya wafanyabiashara wote wanafanya kazi katika sekta ya micro, small and medium enterprise. Wao ndio wanaajiri watu wengi, wao ndio wanazalisha uchumi kiasi kikubwa. Na ndio tumesema this sector of micro, small and medium. Na mimi nataka niwaambie, mkisikia micro msifikiri, msichanganywe na Kiingereza. Micro ni mama boga, micro ni boda boda, micro ni mtu wa kiosk. Tunasema hawa wa micro, small and medium enterprise tuweke hazina maalum ambayo itawapatia pesa ya kuinua biashara yao, kwa sababu wengi wao hawana security, hawawezi kukopa kwa benki, wanakopa kwa shailo, wengi wanakopa kwa fuliza, wengi wameingizwa kwa CRB kwa sababu wanakopa na interest ya juu, wanashindwa kulipa, wanaingizwa ndani ya CRB. We must save
our micro and small and medium enterprises by making sure that there is a dedicated fund to support this sector because it employs the majority of Kenyans and it carries the big portion of our economy. Tunaelewana jamani? Tunaelewana? Na jambo la tatu kwa mpango yetu ya bottom up. Tunasema lazima tuweke pesa kwa kilimo ili tuwasaidie wakulima wetu watuzalishie chakula ya kutosha. Na wakulima walipe bei ya sawa, tuondoe mabroka, tuondoe makatel, tufukuze mamonopoli ili wale wa consumers pia wapate chakula kwa bei nafuu. Kwa sababu tukipunguza gharama ya chakula, tutapunguza gharama ya maisha Kenya. Na tukipunguza the cost of living, we can begin to live in a country that is stable. Na tutawacha kuwa nchi ombaomba ya kukwepa hapa na kukwepa pale, sijui China, sijui wapi. Tutaanza kujisimamia kama taifa la Kenya. And we will begin to be a credible nation. Mimi nawauliza watu wa Ruiru, mnakubali tutembee pamoja hiyo safari? Mnakubali tutembee pamoja? Mnakubali agenda yetu ya kwanza ni kupatia hawa vijana wetu ajira, alafu tushughulikie wale wafanyabiashara wadogo wadogo, alafu tushughulikie wakulima, ndio tuwe nchi ya usawa? Tunakubaliana hiyo story, hiyo plani ya bottom up? Tunakubaliana hiyo story ya bottom up? Ama mnataka tungojee ile inatoka juu hatujui itafika lini? Tuanze hapa chini, tuanze hapa chini. So mimi niko na maswali tatu. Maswali ngapi? Namba ya kwanza, nauliza Ruiru, nyinyi mnasema tubadilishe katiba kwanza ama tubadilishe uchumi kwanza? Tubadilishe katiba kwanza ama uchumi kwanza? Wale wanasema tubadilishe uchumi nione. Good. Swali ya pili, tukibadilisha uchumi mnataka tuanzie hapa chini ama tungojee ya juu? Mungoe hapa, tuanzie hapa chini. Mahali mahasla wako, hawa ambao hawana kazi, tuanze na wao. Na wale wa biashara kidogo kidogo kina mama mdogo, tuanze na wao. Na wale wakulima wanaangaika, tuanze na wao. Kwa hivyo maneno ni bottom up. Hebu nione wale wanasema ni bottom up. Mimi niko na swali ya tatu. Niulize, niulize, si mnajua ili mpango hii faulu lazima tuungane? Si mnajua vile tulikuwa tumeungana ndani ya Jubilee na ndio tukaweza kuunda serikali? Si mnajua Jubilee ilipata ajali na ikasambaratika, tukatoka na wengine, sasa imezama. Sasa sisi wote nataka tukubaliane kwamba tutaungana kwa chama ya mahasimu wote wa Kenya. Hiyo bendera ni mera, hiyo alama yake ni wimbar, chama ya UDA. Tunakubaliana ni UDA? Tunakubaliana ni UDA? Kama nione wale wanasema ni UDA, kwa hivyo nikisema harambee tunasema UDA. Harambee! Unajua wale watu tunashindana na wao ni watu wa kiburi mengi na madharau, na nataka kuambiwa na sauti ya juu ndio wasikie. Harambee! Eh, nafikiri sasa wamesikia. Harambee! UDA! Tunasema wera ni wera. UDA! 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 Sasa Ruiru, sasa unajua kuna maneno huko huko Kenya. Mimi nataka tukubaliane. Sawa sawa. Sasa mimi niulize, siku ile Uhuru Kenyatta alikuwa anataka mwanaume wa kusimama na yeye
siku yenye kulikuwa na kesi kali ya hate, na alikuwa anataka kuwa rais, na alikuwa anataka mungwana mwanaume wa kusimama na yeye. Mungu ya vitendo nyingi anasimama na yeye. Mungu wa tamelo anasimama na yeye. Hawa wengine wa sare na kwa anasimama na yeye. Si mimi ndio nilisimama na yeye kama hapo. Ni kama mtikwe. Mpaka akaunda serikali. Pale mpaka Maraga wakati alilete kisirani silisimama na yeye. Mpaka akaunda serikali. Kweli ama si kweli? Kweli ama si kweli? Sasa mimi nataka niulize nyinyi watu wa Ruiru. Si hii serikali tumepanga pamoja? Sasa niwaulize. Najua kuna watu wanatuchezea sana. Na wako na madhara makubwa. Yaani mimi nataka niwaulize watu wa Ruiru. Yaani sisi tumepanga serikali 2030. Tukakuja tukajenga reli. Tumejenga barabara. Tunaunganisha stima. Hata hii ya Komodai barabara hii ya hapa Ruiru kwenda Komodai tumejenga. Ati alafu mtu anatuambia tukakuja tena 2017 tukaunda serikali. Sisi watu milioni 8. Sasa mimi nauliza nyinyi. Yaani mnatuambia hawa watu wanatuambia ati kwa sisi watu milioni 8 tuliopiga kura tukaunda serikali mara mbili. Ati hakuna mmoja wetu tunaweza kufanya rais mpaka tunaenda kukodeshewa mtu ya kitanda nini. Wanafanya mkutano ya kuchelewa. Ati sasa wanataka kuchukua ile mabaki ya Jubilee waende wauzie mtu ya kitendawili. Sisi tuko na haja gani na mabaki ya Jubilee? Sisi tayari tumejipanga na Wera ni Wera. Sisi tayari tumejipanga na Uzi na Uzi ye ama. Tuko pamoja? Tuko pamoja? So our friends should not go to hands with matters of Jubilee. Waliharibu chama yetu, wakasambaratisha Big Four, wakazamisha chama yetu. Sisi tumejipanga. Ama ni yade watu Ruiru? Sisi tumejipanga. Na Wera ni Wera? Na UDA? Na bottom up? Ama ni yade? Hebu ni wale wale wanasema tumejipanga tayari. Aya, niko na viongozi wengi hapa. Niko na mwengi.